Oh my God, wait a minute. What am I seeing? I'm a Kabuki, I'm a feminist. I'm a man that went by our women. Kabuki! Come here, explain what I am beholding. Na mimi naku mlango. Ni mimi. Hizi ni nini on your door? Si ni viatu ama ni wana nini? Viatu sa female, si ndio? Viatu sa female. Who is inside there? Oh, si kwangu. Nikuulize, mbona na naku wangu nojana kuna kuja? Unaniuliza maswali. Kabuki na kuuliza hizi, who is this? You started empowering women, si ndio? Wachana mambo ya kuempower women. Unasija kwangu nje nitoka. Nionyeshe kwanza. Unaficha nani kwanza uko ndani? Na ufungange mlango bwana leo umefunga. Ni kwangu. Njani kwangu bila kuniambia na wewe umekuja bila kuniambia. You've not answered. Who sandals are these? Hizi viatu basi wazi kuna kona kana blue. Eh. Na sasa. Umeanza kuvaa feminine wear. Si ndio? Hebu kwanza nione. Huyu na nasikia harufu yake. Nasikia yake. Ni call unakuja. Amepiga bila. Ngoja nione. Mimi nasikia harufu. Nini shida? Mimi sitaki kuchoka. Kabuki. Who's sandals are these? Achana na mwenye sandals. Achana na kwangu. This is my place. These are my sandals. Call me before that place. But let me see first. Kabuki, I want to see her. Why do you want to come into my house? To see her. Why do you want to come into my house? Kabuki, we are dating. You are dating. Pano msichana atakuvia hapa ndani.